Baba na waheshimu. Papa nitakuwashe. Nilikuja kanisani. Naje mwishengero. Nikiwa sina maisha. Nta buzima mfise. Baba yangu alikuwa amenitupa. Papa wanje yari yantaye. Nikakupata. Ndakuronka. Nilikuwa naugua kansa. Naringwa ya kanseri. Migraine na hernia. Migraine na hernia. Ukaniombea nikapona. Uransengera ndakira. Nilikuwa naugua mafunza. Naringwa ya mavunja. Na umaskini. N'ubukene. Ukanibariki nikabarikiwa. Urampezagira ndahezagirwa. Na baadaye ukanituma niende kazini. Nyuma yahu ndungika mu gikorwa cy'Imana. Miongoni mwa faida ya kazi menituma ndio hii. Mumugwi w'igikorwa wampaye gukora ivyamwa ngibi. Kuna wengine wengi ambao wakufika hapa. Hari benshi batabashije kugera ngaha. Wako katika nchi mzima. Bari mu gihugu cyose. Na makanisa 56. Dufisa mashengero 56. Nashukuru kwa kuona ungali mzima. Ndashimira Imana kukubona ukiri muzima. Kazi menipa ndio hii. Igikorwa wampaye ngiki. Yalo niombea na kunituma kazini kazi ndio hii. Uko wasenge undungika mu gikorwa aho wandungitse ngaha. Takusi uwaombee. Ndakwinginza basengere ili nao pia kesho kugira ngo nabo ejo waoneshe faida ya kazi tumeatuma kufanya basa baterekane inyungu y'igikorwa n'abarungitse gukora tunawaheshimu ndakubashe Jina la Bwana libarikiwe. Izina Kimana tulishikwe hejuru. Jina la Bwana libarikiwe. Tafuse kwizina Kimana tulishikwe hejuru. Tuweke mikono yetu miwili juu. Tutariki biganza vyacu hejuru. Tuseme asante Bwana. Tuvuge ngo Mana urakoze. Unanijua? Uranzi. Na utani gusa leo. Kandi uyu munsi urankorako. Utani gusa leo. Uyu munsi urankorako. Mikono yangu hii ibi mikansa byanje unaiona urabibona na hautaacha nirudi hivi hivi na ukundeka subiri nyumukonaje tupige bana makofi sasa tukomere imana mashi Nashukuru Mungu tena kuona wageni wetu wamekuja. Tunashimira Imana kuona bashitsi bacu baje. Namuona ndugu Rwankuba mwenye kuwa hapa. Ndabona mwene data lingaha ya hashitse. Uyu ndugu Rwankuba Salimu. Salimu reka baramutse. Huyu ndiye mwenye ameweza kutupa kiwanza cha kwanza cha kuweza kujenga kanisa. Uyu niwe yabashije kutui kibanza cha mbere tubatse mwishengero. Apotre Jeremia alizaliwa ndani ya kanisa. Lenye huyu ndugu ametupatia tujenge. Papa wacu yavukiye mwishengero uyu mwene data yatanze kugira ngo tubake mu rushengero. Tupigie Bwana makofi kwa juu ya ile. Tukomere Imana mashi kuri ibyo. Naomba tena usimame hapo fanya hivi hapa mbele. Ndasabye tuhagarare ngahi mbere uramutse ishengero. Fanya tu pale pale penye huko tu. Aho nyene tu sema haleluya. Vuga ngo haleluya. Haleluya. Mungu akubariki. Imani guhezagire. Okay, asante. Urakoze. Tumekuwa na wageni wetu wenye wamekuja tena Jumapili iliyopita. Tufite abashitsi bacu kwa Mungu bari ngaha. Tuna baba mkwe wa mke wangu na mama baba mkwe na msichana wangu na mke wake wapo hapo. Hadi data bukwe w'umukobwa wanje na mabukwe w'umukobwa wanje. Naomba wapepee. Ndasabye baramutse ishengero. Amen. Naona kuko pastor
Amani na mke wake, no wangiprepare. Ndabona hari Pastor Amani, no mudamu wele kawaramuti shengero. Naona dola Diane na amekuja, na ya prepare. Ndabona Diane na wea ajere kawaramuti shengero. Jina la Bwana libarikiwe. Amena. Na sasa, nitaweza kuchukua madakika kama 35. Ndashobora gufata iminota 35 kwa kuweza kuhubiri kugira ngo mvuge ubutumwa bwiza. Baadaye ndakuwa na dakika 5 ya kuweza kuita watu wampokee Yesu. Nyuma yao ndagira iminota 5 yo guhamagara abantu bakire Yesu nk'umwami n'umukiza. Baada ndakuwa na 5 ya miujiza. Nyuma yaho ndagira iminota 5 y'ibitangaza by'Imana. Je wangapi wanapenda miujiza? Ni bangaye bakunda ibitangaza by'Imana? Mutaona miujiza ya Bwana. Uyu munsi murabona ibitangaza by'Imana. Maana penye Mungu yupo anaonekanaga. Kuko aho Imana iri ibitangaza byaho birahaboneka. Kama Mungu aonekane manake haiko pale. Imana itigaragaje bivuga ngo nta mana yakoranye natwe. Je unafurahi kuona Mungu akitenda? Unanezerewe kubona Imana ikora ibikomeye. Umpigie Bwana makofi. Ndiye kukomera Imana mashi. Baada ya hiyo. Nyuma hivyo. Kutakuwa ingine dakika 5 ya kupokea uwezo na batizo wa Roho Mtakatifu. Nyuma yao tunagira iminota 5 yo kwakira ubushobozi no kubatizwa na Memu Yera. Nakumbuka nguru nkubwa wakati kuna mkutano wa kuombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndivu kige mwene tataro wa nguba yalikuwa anasema mimi sitaki kujazwa. Yavugaga ngo Yesu ishaka kuzuzwa. Ila wakati uwezo umeingia. Ariko igihe ubushobozi bwinjiye. Alishtuka anaanza piga makelele ya Roho Mtakatifu. Yisanze ari gukoma induru ya bushobozi bwa Memu Yera. Akanena kwa lugha kwa sababu Roho ameshuka. Aravuga mu ndimi kuko Memu Imana ari yamanutse. Unapenda Roho ashuke? Urashaka ko Memu Yera imanuka? Unapenda Roho ashuke leo? Unashaka Memu Yera imanuka leo? Uyu munsi Memu Yera aramanuka ngaha. Pote napopita naona namna gani vile Roho anashuka. Ahantu hose ndengana mbona ukuru Memu Yera manuka. Na wewe leo utafurahia hiyo jambo. Na uyu munsi uranezerewe kuyo Memu Yera. Acha nisome neno la Mungu sasa. Ndeka tusome jambo jimana. Luka sura ya 18. Luka igice cya 18. Tusoma mstari wa kwanza na mstari wa 7. Turasoma umurongo wa mbere n'umurongo w'indwi. Biblia inasema. Biblia iravuga. Akawambia. Arababwira. Bwana Yesu akawambia mfano. Umwami Yesu arabaha karorero. Akawambia mfano. Arabaha karorero. Nami leo nawaambia mfano. Nanjye umunsi ngiye kubaha karorero. Mfano wa Bwana Yesu. Akakarorero k'umwami Yesu. Yatumye imewapasa yabahaye kumomba Mungu gusenga Imana siku zote imisi yose imewapasa yabatumye kumtafuta Mungu kurondera Imana siku zote imisi yose wala musikate tamaa cyane ni mucike intege wala musikate tamaa mweza kukaa mweza kukaa murashobora kwicara wala musikate tamaa musikate tamaa. Nibucikintege. Kwani Bwana nasikia. Kuko Imana irumva. Kwani Bwana na uwezo. Kuko Imana ifise ubushobozi. Wala hasahau. Cyangwa ntiyibagira. Wala abanduke. Cyangwa ntavaho. Yeye ni Jehova Shama. Wewe ni Yehova Shama. Yeye ni Jehova Shama. Wewe ni Yehova Shama. Kabla uje. Imbere yuko uza. Na vile utaenda. Nuko subiri jana. Yeye yupo. Warachariwe. Yeye yupo. Warachariwe. Aende maana na jaa mahali pote. Na wajenda kwa Yesu hapa katika hewa tulio nayo hapa. Kuna kaka ya gadufise. Bwana yupo mahali hapa. Imani ni hakati yachu. Bwana yupo anatenda maajabu. Imani ni hali likukwari mpote. Bwana yupo ananyanyua watu walio chini. Imani ni gawa kugira kukura mafari kuchafu. Anagusa magoti yenye imeweza kuzaifuka. Hali kukura kumavia atende buchiwe. Ipate kuona nguvu. Kugira ngo isubire mwiko mezi. Musikate tamaa. Nimuchiki neke. Musikate tamaa. Nimuchiki neke. Wanafunzi musikate tamaa. Abanyeshuri ntimucike intege. Matasa. Ingumba. Yamyotasa. Yemwe mwangu baba. Musikate tamaa. Nimucike intege. Hapo kuna mafuta. Aha hara mafuta. Hapo kuna mafuta. Aha hara mafuta. Ambayo inafungua. Abohora. Inafungua. Abohora. Walio matasa. Abari ingumba. Je, unaamini ama hauamini? Urize changa ni urize. Unaamini ama hauamini? Urize changa ni urize. Musikate tamaa. Nimucike intege. Umeweza kwa umeenda narudia ukupata ila leo na kuomba uamini upate. Urashobora kuba waragiye ukagaruka nturonka ariko uyu munsi ndagusavye wizera uraronka. Ha nataka hapa Bujumbura
Kuna watoto wengi wanaitwa Raha. Harabana beshi bitwa Raha. Kama wewe mwenye nakuja utapokea leo utapokea. Wewe waje umusurakira. Na upatie na mtoto jina ya Raha. Kati umwana uri bwakirugiye kuvyarugiye kumwita Raha. Hallelujah. Amen. Ukipokea ile maana yake unaamini. Nufyizera. Nufyakira urabufyizeye. Usikate tamaa. Nuchiki ntege. Mapasta. Mapastori. Usikate tamaa. Nuchiki ntege. Hata kama kanisa lijajaa. Usikate tamaa. Kuna wakati wa Bwana. Kiwanja kinakuja. Kiwanja kiraje. Kiwanja kinakuja. Kiwanja kiraje. Na vyombo vya kujenga vinakuja. Mimi koresha vyo kubaka. Unaamini ama huamini? Unafisa changa nufisa. Nasema hivi kwa sababu wewe unakuwa naomba Mungu. Na fusuko kuko usaidie. Ile maombi yako yafikiaga Mungu. Aya masengesho imani na yumva. Usikate tamaa. Nuchiki ntege. Usikate tamaa. Nuchiki ntege. Wadada wenye wanataka kuolewa. Abakobwa bashaka kubaka ingo. Najua inaweza kuwa kilio moyo wako. Inashobora kubara marira yuzuye mu mutima wawe. Ila Mungu anayesikia wale wote seka atakufungulia mlango. Imana yumva bagowe igiye kukugururira imijyango. Upate kuolewa sasa njia zake. Ugende kubaka urugo bihanye n'ubugombe bw'Imana. Ni jambo la kuamini tu. Ni jo kwizera gusa. Jambo la kuamini tu. Ni kwizera gusa. Nisikia kama wewe uko na ugonjwa wa moyo. Yumvise ko ngwaye. Pokea uponyaji ndani ya moyo wako sasa hivi. Amen. Kwa jina la Yesu upokee uponyaji. Wakire gukira. Ndani ya moyo wako. Mu mutima wawe. Hii ugonjwa usisemwe tena ndani ya historia yako, maana Bwana anakujua. Na Bwana amekuja kuponya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Izina jina la lishikwe heshima. Ni Bwana aliyenituma mimi. Ni Bwana ya ndungi. Amenituma mimi. Ya ndungi tejewe. Ni Bwana wagonjwa. Kisa wagwai. Ni Bwana amenituma. Ni Bwana ya ndungi. Sio mimi. Na ukarimu. Sio mtu. Na ukarumu. Bwana amenituma. Ni Bwana ya ndungi. Na ndio Bwana namponya. Ni Bwana mfungize. Kwa jina la Yesu namponya. Jina la Yesu ndachize. Na wewe turi yako itakuja. Na wewe turi ya wiki. Zamu yako inakuja. Ni zamu ya wilaya. Siwezi kuhubiri kama sihubiri miujiza. Na uko shobora kuvuga ubutumwa ntaravuga igitangaza cy'Imana. Siwezi kuhubiri kama sihubiri wokovu. Nako navuga ubutumwa ntaravuga gakiza. Siwezi kuhubiri kama sihubiri utakatifu. Nako navuga ubutumwa ntaravuga kwera kw'Imana. Je, unanisikia ama unisikie? Mbe kuri kunyumva cyangwa ntunyumva? Unanisikia ama unisikie? Kuri kunyumva cyangwa ntunyumva? Usikate tamaa. Nuchiki ntege. Usikate tamaa. Nuchiki ntege. Kuna watu wenyewe walikuwa tayari ukata tamaa. Hari abantu benshi bamaze kutente bukirwa. Ila nakwambia siku ya leo. Ariko ndakubwiye uwo. Bwana Yesu amesema. Imani iravuze. Usikate tamaa. Ngoje gucika intege. Kuna bakia masiku yenye Mungu amehesabu juu yako. Hasiga imisi Bwana hariyo ku buzima bwawe. Kuna masiku ambayo Bwana amehesabu. Hari imisi Bwana hariyo ku buzima bwawe. Bwana kuna manyata mzuia Mungu. Hari nta muntu numwe ashobora kuzibira Imana. Hakuna mata mzuia Mungu kutendea. Nta muntu numwe ashobora kuzibira Imana ngo ndikore ku buzima bwawe. Mungu atakutendea. Imani ije kukutangaza. Kama mtumishi wa Mungu nakwambia Mungu atakutendea. Mungu kwa sima na takumkia Mungu imani kia kukujenderera. Kila neno la Mungu linatoka lina maana. Isha hapo jima na jose risoka. Kila neno la Mungu linasomwa hapa. Isha hapo jima na risomwa lina sababu. Ibarifi sikituma. Mungu wetu anatupenda. Imani achu natukunda. Mungu wetu ni baba. Imani achu ni papa. Mungu wetu ni kimbilio. Imani achu ni muhunjiro gachu. Kimbilio la maana. Umuhunjiro gaga chino. Dome ambaye hewezi tikisika. Uruhomeru tanyaganye kwa nikini chari chochose. Dome zote zinaweza kutikisika. Impome zose zonyeganyega. Ila ngome ya baba yetu hawezi. Ariko uruhome rw'Imana rushobora kunyeganyega. Aenda tikisika. Nako konyeganyega. Na vile unakaa kwenye ile ngome. Uko wicaye kuri urwo ruhome. Vile unakaa kwenye ile ngome. Uko wicaye kuri urwo ruhome. Pigia Bwana makofi ya furaha. Komera Imana mashimu. Pigia Bwana makofi ya furaha. Komera Imana mashimu. Ulijua mahali pa ukimbilia. Wamenya hano ho guhungira. Ulijua mahali pa ukimbilia. Watahuya hano ho guhungira. Mahali penye Bwana yupo. Kuma ho imani chaki. Yehova Shama. Yehova Shama. Lebie kie. Imani hari. Ingine parpa. Ilela. Iko haende. Ikenda ikumiringa ho nyene. Uende. Ukuje ye yuko hapa. Ukende changu garuki mali kumanga hanyene. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Usikate tamaa. Nuchiki ntege. Usikate tamaa. Nuchiki ntege. Nafurahia uponyaji wako. Nanezerewe gukira. Nafurahia uponyaji wako. Aranezerewe gukira kwanje. Je, mnaamini kama amepona? Murize ko nkize. Mnaamini kama amepona? Murize ko nkize.
Ataleta ushuhuda hapa. Sasa ni nahe nga. Ataleta ushuhuda kwa kanisa hii. Vile Mungu amemponya. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Nuchikinege. Wakati mmoja mtu anakuwa anamaliza maombi. Watu wanamkataa. Majibu yanachelewa. Kilio kinatoka. Hakuna mwenye anakuona. Hariki uheza masengesho. Inyishu zawe zigateba. Hama nijima na kusezera nje migatebu. Gatangira kuchiki neke. Watu wanakusahau. Abantu bakakwibagira. Wandugu wanakusahau. Imijangu ikaguta. Wanakuwa wanakushota kilo kidole. Warengana bakagutunguru toki. Kwa sababu magumu imepita. Kuko ibintu byabaye byinshi. Hata magumu ipite namna gani. Naho byaza bingana gute. Mungu anabakia Mungu. Imani gumari imana. Mungu anabakia Mungu. Imani gumari imana. Mungu angali na uwezo. Imani na chafisi Mungu ushoro. Mungu angali na ponya. Imani na chachiza. Mungu angali na fariji. Imani na chatendra. Mungu angali na anainua. Imani rikonderi. Angali anainua. Imani na chashira heshuru. Mungu yupo akulete furaha. Imani na hali kugira kukuza na Mungu neze. Kukosu wa kukubembeleza ila Mungu anataka kukubembeleza. Wavute ukubembeleza. Riku imani na she kukubembeleza. Mungu anataka kukubembeleza. Imani she kukubembeleza. Wengine hawajue jina lako. Wameshi ni basisi na jao. Mungu anakuwa nataja jina lako mbele ya malaika. Riku imani fukisi na jao ipere hawa malaika. Mungu anataja jina langu mbele ya malaika. Imani fukisi na jao ipere hawa malaika. Hata jina nyawe wengine hawajue Mungu anayajua. Na amazina wandi batazi ariko imana ira ya. Changamuka kwa sababu Mungu anakujua. Ufisa neserwa kukwanda kwa mama risiri. Changamuka. Mungu anakujua. Ufisa neserwa kukwanda kwa Mungu atatenda. Imani nakora. Anatumika. Imani nakora. Saa 24 kwa 24 kuri 28. Pigia Bwana kiwaambie Mungu niko hapa. Bwana mashufuka kwa Mungu na halili. Mungu niko hapa. Mwambie Mungu niko hapa. Mungu kwa maana ntingaha. Mungu niko hapa. Maana ntingaha. Usinipite kwa jambo lolote. Nontengane kukinichari chochose. Maana nipo hapa. Kuko ntingaha. Roho yangu. Na nafsi yangu. Umutima wanje niko hapa. Vili mbele yawe. Nikutukuze. Kukira kwa vikutazi. Nifambia ya kwamba wewe unatosha. Kukira kwa maana wewe uhagije. Wewe unatosha. Wewe urahagije. Usivunjike moyo. Usikinteke. Usikate tamaa. Nuchikinteke. Jibu lako linakuja. Ikisubizo chawe kiri mbele. Jibu lako linakuja. Inyishu yawe ni mbele yawe. Ninapiga hodi kwa nyumba yako. Ili kukomanga ku mjango wawe. Ninapiga hodi kwa nyumba yako. Ili kukomanga ku mjango wawe. Je, utafungulia ile jibu ndani ya moyo wako? Peka ukia kuguru ni chagi subiza mu mtima wawe. Utafungulia ile jibu ndani ya moyo wako. Kuguru ni inyishu yawe mu mtima wawe. Mwambio na pembeni yako. Kiri ukwegereye. Usikate tamaa. Nuchikinteke. Mwambio usikate tamaa. Mugire ngo nuchikinteke. Kwa wamoja inabakia juma moja. Kuni babu asigaye inyishu imwe. Wengine kuna bakia siku moja. Abandi asigaye umunsi umwe. Wengine bakia mwezi moja. Abandi asigaye ukwezi kumwe. Mungu anajua siku ya majibu yako. Imani nasu musio kwishugwa kwawe. Mungu anajua siku ya majibu yako. Imani nasu musio kwishugwa kwawe. Bwana atasahau. Imani nitokwibagira. Bwana hata kwa disata pumbazika. Imani nakwisanya kanyeswa. Mungu ni Mungu. Imani ni imana. Watu walitaka kusema Mungu ni nani? Mungu ni Mungu. Abantu basha kuvuga kwa imana ni kimana ni imana. Ni roho ambayo anatenda kazi. Ni mbemu yalikora ibikomeye. Ili mimi nifaulu. Kugira ngo change nezegwe. Ili wewe ufaulu. Kugira ngo ngirigwe neza. Ili nyumba yako ipate tena furaha. Kugira ngo isu yawe yongere kiri umunezero. Nyumba yako ipate kuinua kunulia tena. Ima isu yawe yongere kushikwa hejuru. Usikate tamaa. Nuchiki neke. Amani usikate tamaa. Amani nuchiki neke. Wewe yupo. Mama rahari. Wewe yupo. Imani rahari. Mimi sitakata tamaa. Nagonda chiki neke. Maana Bwana ananijua. Kuku imani rahari. Bwana amenituma. Mami ya dungi. Niwaeleze. Kujia mwamba mkine. Nako furahini siku zote katika Bwana. Mwamuneze kumisi yose mungami. Furahini siku zote katika Bwana. Mwamuneze kumisi yose mungami. Furahini. Neze kwa. Kama na furahi ucheki mbele ya Bwana. Mwamuneze na wetuengi mbele imana. Cheka mbele ya Bwana. Tuengi mbele imana. Muna meno meupe ili mpe ya pendeze Bwana. Tuenga yo menyo yawe koyera ya kazi imana yawe. Ile meno yako meupe. Ayo menyo yawe yera. Bwana pende kuyona.
mena. Imani shaka kuona yo menyo. Yeso. Ile mena yako meupe uwezi. Ayo menyo yawe yera. Bwana napenda kuiona. Imani shaka kuyabona. Na wapendwa napenda kuiona. Kadi imani shaka kuyabona. Shetani ameshindwa. Satani aneshejwe. Shetani ameshindwa. Satani aneshejwe. Ameleta huzuni. Yasanyu mubabaro. Ameleta huzuni. Yasanyu mubabaro. Tunaikemea kwa jina la Yesu. Tunatiru kanye mwisina ja Yesu. Huzuni ondoka. Wami babaro sohoka. Huzuni ondoka. Wami babaro jenda. Mwili wangu mimi. Umwili wanje chewe. Nimetoa kwa Bwana. Na ukuye kuitenda. Na Bwana atatumia. Kadi bani so ukoresha. Hata kama grenade menigusa. Na ho grenade yangoteko. Ndugu rwankuba. Mwene tata kwa mwungu. Haitakuwa mwisho wa safari. Na ugari hereso yu musima. Haitakuwa mwisho wa safari. Na ugari hereso yu musima. Bwana anapenda kazi. Imani na chakora. Kama anakufuata. Imani na kuona. Oh hallelujah. Amen. Acha nini kwa mstari wa saba. Reka somo mlongo windwi. Na Mungu je. Mbegi imana. Na Mungu je. Ima, mbegi imana. Na Mungu je. Imana nayo. Biblia sana na Mungu je. Biblia fuga ngu imana nayo. Sema nawe na Mungu je. Fuga nawe ngu imana nayo. Na Mungu je. Mimi afurahi. Mbona mbegi imana. Kwa sababu iko upande wangu. Na nete na kuima nini muru hanyo. Na Mungu je. Mbegi imana. Mimi nafurahi. Jenda nete. Kwa sababu Mungu ananisikia. Kukuima nini hanyo. Na Mungu je. Mbegi imana. Mimi nafurahi. Jenda nete. Kwa sababu Bwana hata niacha. Kukuima nini so. Na Mungu je. Mbegi imana. Nasema asante. Na fugu na kose. Kwa sababu Mungu ameniwekea. Kukuima na shite. Mambo ambayo hakuna mwanyana anaweza kuninyang'anya. Umuntu ntashobora kunyaka ijima na shite. Ile yangu itanifuata. Bija byanje bizonkurikirana. Ile yangu itanifuata. Bija byanje bizonkurikirana. Kabla niende kaburini. Imbere yuko nja mu kuzimu. Kabla niende kaburini. Imbere yuko mpa. Yangu itanifuata. Bija byanje bizonkurikira. Ndaishika na mikono yangu. Sio nifatisha maboko yangu. Naona na macho yangu. Sio nibonesha maso yangu. Na vinga kinywa changu kitacheka tena. Kanda kanwa kanje kanzo oh, tucheke kwa sababu Bwana atatendea. Tucheke kwa sababu Bwana anatendea. Mwese ni mutwanga kuko imani dukore bitangaza. Na Mungu je. Mbegi imana. Na Mungu je. Mbegi imana. Na Mungu je. Mbegi imana. Na Mungu je. Na Mungu je. Mbegi imana yanje. Na Mungu je. Mbegi imana. Eh, na Mungu je. Mbegi imana. Je, atasema kama wengine? Azafuka kama wengine? Hapana. Hoya. Atanikatala kama wengine? Atanikatala kama wengine? Hapana. Hoya. Atanihukumu kama wengine? Atochini maza kama wengine? Hapana. Hoya. Atanitupa kama wengine? Atona kama wengine? Hapana. Hoya. Atashindwa kama wengine? Atona ni kwa kama wengine? Hapana. Hoya. Na Mungu je. Mbegi imana nayo. Na Mungu je. Mbegi imana nayo. Ataniachilia kabisa? Atona msiku. Hapana. Hoya. Ataniachilia? Atona. Ataachilia ibetani? Atoti ibetani? Hapana. Hoya. Ataachilia washirika wa kanisa hii. Asore kipana. Ataachilia. Atorita. Ataachilia Burundi. Asoto Burundi. Hapana. Hoya. Ataachilia. Asobuta. Ona moto wa Bwana. Umuriro wima. Ona moto. Umuriro wima. Ona moto wa Bwana. Umuriro wima. Unakuja unanonga. Unakuja ukingaa. Uraje gukora. Ili ubarikiwe. Kugira ngo uhetaje. Oh, hallelujah. Amen. Na Mungu je. Na Mungu je. Mbegi imana nayo. Mbegi imana nayo. Naweza cheza nikisema na Mungu je. Ni mvuka na. Naweza ruka nikisema na Mungu je. Nashona kutoa mafunzo yangu mbegi imana nayo. Maana wote wafanya wanataka lakini mimi nasema Mungu hatakuwa kama wao. Bose barashobora kuvuga ariko imana ndazi kutashobora kumera nkabo. Upendo wake unanizunguka. Urukundo rwayo rurangose. Upendo wake unanizunguka. Urukundo rw'Imana rurangose. Amalaika wake wananizunguka. Amalaika bayo barangose. Unicheke usicheke. Unwenga changu ni. Ila neema ya Bwana iko pamoja na mimi. Ubuntu bw'Imana buri kumwe nanje. Na mimi nakwambia ubarikiwe na unabarikiwa. Nakubwiye nkubwiye ngo heta igucuheta. Nakwambia upona na unapona. Nakubwiye ngo kiruka chukira. Nakwambia sasa position yako ipande ninapanda. Nakubwiye ngo kushikwa chiru kwa kushikwa chiru kwa chushikwa heta. Nani anafanya hivyo? Ni ndiye akirisho. Ni Mungu mwenyewe. Ni Imana yojene. Na Mungu je. Imana mbega. Na Mungu je. Imana mbega. Kwa sababu yake huyu Mungu. Kukimana. Sitahuzunika tena. Sitongera kubabara. Sitahuzunika tena. Sitongera kubabara. Jina la Bwana libarikiwe.
Ifisina jimala tulichiga ya. Acha nisema na machache. Nekamfuga machambo. Twende katika mambo mengine kwa sababu tuna wakati. Tukende muvindi kukona mwanya tufise. Biblia sema je hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku naye ni mvumilivu kwao. Je hata wapatia. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Harapango none mbegi mana. None mbegi mana nizochira awe atoranije rubanza rubakiza bayiborogera ku murango no mwijoro nahi batebya. Ndababwira yuko izorubacira vuba imana kimwe. Sabatu sabatu. Munongo windwi. None mbegi mana nizochira awe atoranije urubanza rubakiza. Hata wapatia. Hata wapatia haki. Ugimana ni. Hata wapatia haki. Kuna haki yenye Mungu anapatia watu. Harukuri imani habanu. Kuna haki ya wanadamu. Harukugororoka kwa bana babanu. Ile kwa haki ya Mungu nitasimama imara. Kubera kugororoka kwa imana nzomagarara mpemye. Kwa haki ya Mungu nitaweza kuvunja mambo yote yenye kwa machafu mbele ya Bwana. Kubera kugororoka kwa imana nzotembagaza ibintu byose bihagaza imbere yiwe. Ndio maana nataka kuambia mambo haya. Nicho kitu bashaka kukubwira ya mashaka. Kuokoka inakupatia haki. Kukizwa kubuha gukiranuka. Kokoka inakupatia haki. Kukizwa biguha gukiranuka. Kubatizwa inakupatia haki. Kubatizwa biguha gukiranuka. Kuoa katika Bwana inakupatia haki. Kurongora mu mwami biguha kugororoka. Kulipa fungo ya kumi kwa ukamilifu inakupatia haki. Kutaji kigira chumi mubwizigirwa biguha kugororoka. Sema tena haki. Fuga ngo kugororoka kwa imani. Sema tena haki. Fuga ngo kugororoka kwa imani. Kujitoa kwa Mungu kwa uaminifu kunakupatia haki. Kwitanga kwa imani na kugororoka kose bituma uhabwa. Kusamehe kunakupatia haki. Kugororoka. Kubabarira biguha kugororoka. Kupendana na ukaribishana kunakupatia haki. Gukundana na guha karibu abantu biguha kugororoka. Tuna njia ya kutafuta haki ya Mungu anatupatia. Hari nzira nyinshi zo kurondera kugororoka Imana yaduhaye. Unaenda kutafuta haki kwa mwanadamu na nakataa. Kazi umefanya, anakataa. Pesa umenunua, anakataa. Yale ambayo umesema ila Mungu. Urashobora gushaka kugororoka kumwana w'umuntu akanga icunguze akanga amahera yawe ariko kumana nacyo tuhabwa kugororoka. Neno la Mana lenye Bwana Yesu amesema. Ijambo jimana natubwira ngo unajua hata ni wahubiri hata nikiwahubiri mambo ambayo mtapiga makofi na miguru kisha mpotee hakuna kile mimi nafanya. Naho nababwira ijambo mugakoma mashi na maguru yanyu agakoma mashi. Nacho bahaye. Kama mtaenda mbinguni hakuna kile mimi nafanya. Nakujanye mwijuru ntacho noba nkoze. Hivi tuko hapa. Ubu turi ngaha. Leo ni sisi. Uyu munsi ni twebwe. Miaka nayo kuja. Imyaka ije. Tukaba tumeshaenda. Tuzaba twapuyeho. Bengine batakuja. Abandi bahagarara aha. Ndio maana naambia vijana. Nicho kituma mbwira abasore. Mushike neno la Mungu. Mufatisha jambo jimana. Mupotee mafuta. Mwakira mafuta. Mafuta ya kutoka kwa Bwana. Amafuta va kumana. Hapana mafuta ya ushirikina. Hapana mafuta ya kukura kwa pumu. Biblia imesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu. Mambo mengine mutazidishiwa. Biblia inavuga ngo murondere ukugororoka kose. Tafuteni haki ufalme. Murondere ukami bw'Imana n'ukugororoka ibindi byose bizobakurikira. Ile ndo jambo kubwa inabidi uwe nao ndani ya moyo wako. Ijo ni jo shampu kuye kwizera mu mutima wawe. Najua utapokea uponyaji, sawa. Ndazi ko akiri gukira, sawa. Najua utapata position ni juu, sawa. Ndazi kuroka promotion je hejuru ni vyiza. Na mwisho ni nini sasa? Mwisho wa ile ni nini? Ihereso hivyo ni iki? Kama hauna Yesu Kristo. Utafisa Yesu Kristo. Kama ulinde hazina ya Yesu. Nibutarize ukwera kwa Yesu. Mwure. Nubusa. Unaniona mimi niko hapa. Unabona chanting kama. Kuna wakati nimetembea na nguvu. Harubusi natambukaga namba inkomeye. Kuna wakati ambapo nami nimesimama na nguvu kama kijana. Harubusi nahagararaga nkomeye nk'umusore. Ila leo.
Ariko uyu munsi nakuwa na miaka 66 fisi miaka 76 66 kuna bakia miaka kidogo niende hasigaye imyaka mike kugira nkugwe muri yisi hata nijikaze namna gani naenda naho no kuifata gute nzova muri yisi hata ninaenda na kuachia uwezo wa Mungu naho no banchanywe mwishuru na bangusigi ubushobozi bw'Imana na kuachia uwezo wa Mungu bangusigi ubushobozi bw'Imana na acha ndani ya mikono yako nguvu za kutenda miujiza basize mu bikansa byawe imbaraga zo gukoreshwa ibitangaza na ndio maana leo inabidi twende katika kio twende katika kupokea Roho Mtakatifu. Nicho kitume musi tugiye kwinjira mu rwego rwo kwakira mpemu yera. Je unapenda ama upende? Mpemu urabishaka cyangwa ntabishaka. Unapenda ama upende? Urabikeneye cyangwa ntabikeneye. Bwana Yesu amesema hivi. Umwami Yesu yavuze ngo. Utakuwa wakati watu watasema. Hatogerige abantu bapfuga. Tulikuona wakati gani sisi? Ati toga twari tufise akanya. Wakati atawaambia nilikuwa na njaa. Umenipa chakula. Ikiasofuka ngo nari nshonjura ngaburira. Nilikuwa mgonjwa umekuja kuniona. Ati nari rwaye uza kundamutsa. Nilikuwa jela ukaja kunitia moyo. Ati nari mwibohero uza kuntera intege. Nilikosa mavazi ukanipatia mavazi. Na busi byo kwambara uranyambika. Na ndipo nitawaambia sasa. Nicho genzo babwira. Njoni mulio barikiwa na baba yangu. Ati ni muze mwese abahezagiwe na data. Mambo mazuri asikose kati yetu. Ifyiza ntibizo muri hagati yacu. Tupendane sisi kwa sisi kama Bwana alivyotupenda. Tukundane hagati yacu nkuko Imana yadukunze. Ile ndio injili hiyo. Ugo nibwo butumwa bwiza. Ile ndio injili. Ugo nibwo butumwa bwiza. Tupende kujua huyu na mimi. And uyu mwenye mimi nakuwa napenda kula na uyu naye anapaswa kula. Uvuga ati je ndakunda gufungura reka n'uyu nawe aronka kayabagu. Watoto wangu wanasoma shule. Acha na mimi nifungue mlango watoto wa mwingine wasome. Abana banje bariga reka nugurura umujyango kugira ngo nabana bujya nabo bike. Kama upande wa Mungu aonekane ndani ya kanisa. Chakuru kundo kwibana rugaragare mwishye. Tunakosa jambo kubwa la nyenye nabidi tafute. Tunakosa jambo kubwa ambalo tunapaswa tafuta. Tumusi kinu gikomeye tukwiye kurondera. Mtume hapa ameniambia ya kwamba wanalipia watoto shule. Ile nifurahisha. Intumwa yarambiye ko aha muri Betania barihira abana mashuri. Ivyo byaranejereje. Tuko hapa ni kusaidiana. Turi ngaha kugira ngo dufashane. Shika mkono ya mwenzako. Fata ukuboko kwa mugenzawe. Mwambie tupo hapa kusaidiana. Turi ngaha kugira ngo dufashanye. Kama nimekukosea. Nimba naragukoshereje. Unisamehe. Umbabarire. Tupo ndani ya jamaa ya Yesu Kristo. Turi mu muryango wa Yesu Kristo. Tupendane. Tukundane. Tuinuane. Tushirane hejuru. Na Bwana atafurahi. Kandi Imana yacu izoneze. Ile ndio furaha ya Bwana Yesu. Uwo ni wa munezero w'umwami Yesu. Upendo. Urukundo. Upendo. Urukundo. Maneno ya kinywa chako. Amajambo yo mukanwa kawe. Yanaweza kubariki. Yanashobora guhezagira. Naweza kulaha. Changa kavuma. Unapozungumza na mwenzako. Ufukanye na mugenzawe. Ujue ni maneno gani yatamfanya naye abarikiwe. Umenyama shapu mukira kugira ngo nawahezagirwe. Na ndipo haki itakuwa nyingi kwako. Niko kugororoka kuzaba kwinshi muri wewe. Ha, hata wapatia haki. Wale wanaopendana atawapatia. Azohukuri abagororotse. Atawapatia haki wale wanaosamehe atawapatia. Azohukugororoka bajya bababarira. Hata kama mwenzako amekuima, wewe usimuime. Naho mugenza we yakwimye we ntumwime. Kandi mutafurahisha Mungu aliye mbinguni. Nivyo bizonerezere Imana iri mwije. Na neno la mwisho nasema hivi. Ijambo rya nyuma riravuga ngo nawaambia atawapatia haki wa upesi. Walakini, apatene kwa walakini. Atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani. Mbegu mwana w'umuntu naza azosanga kwizera mwisi. Atakuta imani duniani. Azosanga kwizera mwisi. Unajua wakati Bwana Yesu amekuja mara ya kwanza. Urasiki umwami Yesu yachuga mbere. Kulikuwa ni wachache tu ndio walikuwa wana imani. Hari bake nibo bari bafise kwizera. Wengine wote walikuwa ni dini tu. Abandi yari amadini gusa. Kulikuwa dini ya Farisayo? Hari dini ya Farisayo. Na Wasadukayo? Ya Wasadukayo. Na waandishi? Na waandishi. Ilikuwa ni maneno maneno tu. Yara majambo majambo gusa. Ila upendo wa Mungu ameweka pembeni. Ariko urukundo rw'Imana bari barushize ku ruhande. Hakuna mambo ya Roho Mtakatifu? Nta bya mpemu yera. Hakuna mambo ya miujiza? Nta bintu byo gukoreshwa ibitangaza. Ilikuwa organization imene. Byari bya
yabo gusa. Organizasyo, yani iliko matengenezo ya wanadamu. Zari vijaba na baba nubikore liugabu. Waliko wanazani wanamtumikia Mungu na Mungu wakamusulubisha. Bari basi ko bari gukore Imana kumbi Imana bari kuyibabaza. Watu wengi wa dini wanasulubisha Bwana Yesu. Abantu benshi ba madini barababasa umwami Yesu. Ijapokuwa umesulubiwa mara moja tu na inatosha. Ndio katuokoa sisi kusulubiwa kwa Bwana Yesu. Yesu yababajwe rimwe gusabira kwiye nico cyatumye abana babantu twakira ugukira. Atakapokuja mwana wa Adam duniani atakuta imani duniani. Na sumwana wa Adamu mwisa sasanga kwizera mwisi. Alipokuja mara ya kwanza. Yaje uga mbere. Alikutana wachache kama wasaba hapo. Yasanza abantu bake nk'abantu ndwi gusa. Wenyene walikuwa wanachunga imani. Nibo bari bari kwizera. Alikutana Ana binti Fanuel. Ana binti Fanuel. Yasanze Ana umwami kazi. Binti wa Fanuel. Umugore umwami. Amekuta Zakaria na Elizabeti. Yasanze Zakaria na Elizabeti. Alikuta Simeoni. Yasanze Simeoni. Alikuta Yohana Mbatizaji. Yasanze Yohana Mbatizi. Alikutana mama yake Yusufu pamoja na Maria. Yasanze Yosefu na Maria. Ila wengine wote walikuwa mudini. Abandi bose barabanye dini. Na leo uyu munsi dini nakamata nafasi. Idini jamaze kufata kibanza. Wakati mapasa na mapasa anapigana ni dini. Igihe wakati pasta anapigana mwenzake pasta ile inakuwa ni dini. Igihe mupastori ahingume mupastori mugenzi wiwe ibari idini ntabwo kandari shengero. Utakatifu kanisa nasema utakatifu tuulinde. Shengero ndavuze ngo ukwera tukurinde. Bila utakatifu hakuna atakayemwona Mungu. Na kwera kuriho nta muntu azabona Imana. Sema utakatifu. Vuga ngo kwera. Sema tena utakatifu. Vuga ngo kwera. Ile utakatifu utazama siku ya leo. Uko kwera. Dhambi imetoka ndani ya bar. Ibyaha byavuye mu tubare. Bar, hoteli. Imetoka ndani ya bar. Byavuye mu hoteli. Inaingia mu kanisa. Yinjira mu mashengero. Ninashukuru Mungu vile wanavaa mavazi hapa. Ndashimi Imana kunungaha mwambaye mukikwiza. Ila ndani ya makanisa mengine. Ariko mu yandi mashengero. Mavazi yenye wanavaa ndani ya boîte de nuit. Ndio wanataka kutukuza nao Mungu. Ama imyambaro bambara mu mapoate niyo bazana gutazira Imana bambaye. Sema tena utakatifu. Vuga kandi ngo kwera. Sema tena utakatifu. Vuga kandi kwera. Biblia inasema ya kwamba. Biblia inavuga yuko. Wanawake wasitiri mwili wao. Abagore bubahe imibiri yabo. Wasitiri mwili yao. Bambare bikwize. Sio mambo ya kuvaa uchi mbele ya watu. Sio kwamba rutumini mbele ya abantu. Nawaambia ni mambo inaingia ndani ya kanisa siku ya leo. Ni ibyo ni bintu ndikubabwira bisiga biri mu mashengero muri iki gihe. Mungu asifiwe kwa namna vile naona wanawake hapa wanavaa. Imani chimwe kubona kuna badamu ngaha bambaye. Mimi naishi Amerika. Jemba muri Amerika. Wakati natazama macho naangalia wanawake. Iki amaso yanjareba kubakoga cyangwa abana. Natuliza nikimbia ama ifanye nini? Ndavuga nsohoke muri uru rushengero cyangwa ngire gute? Mana naona kama ni kama vile bare ndio iko pale. Mbapo na kwa akabare twashemo. Watu wanahubiri na wanavaa mavazi kama watu ambao wanatoka ndani ya dance ya kenyeji. Ba abantu bavuga ubutumwa nk'abantu bavuye muri karahanyuze. Wapendwa katika Bwana. Bakundwa mu mwami. Wapendwa katika Bwana. Bakundwa mu mwami. Kama uliokoka. Nipa warakichijwe. Wacha yale mambo ya shetani. Wacha yale mambo ya shetani. Wacha mambo ya shetani. Wacha mambo ya shetani. Tutavaa kama Wakristo. Tuambare nka Wakristo. Tutavaa kama Wakristo. Tuambare nka Wakristo. Tutaimba kama Wakristo. Tuliribe nka Wakristo. Tutaimba kama Wakristo. Tuliribe nka Wakristo. Tutatoa kama Wakristo. Tutange nka Wakristo. Tutasema na maneno ya Mungu yanatoka ndani ya vinywa vyetu. Tusavuka majambo y'Imana ave mu kanwa kacu. Ni kwanza ama sio kweli? Ni ukuri cyangwa si ukuri? Mukristo kama nasema inabidi watu wajue wewe ni Mukristo huyu. Umukristo ari kuvuga ni ngombwa abantu bamenye ko ari Umukristo ari kuvuga. Neema inatoka ndani ya kinywa. Ubuntu bw'Imana buva mu kanwa k'umuntu. Imani inaonekana. Ukwizera kuraboneka. Imani inaonekana. Ukwizera kuraboneka. Sio mashaka. Ntabwo ari ugukekeranya. Hatuko wote wa mashaka. Ntabwo turi abantu bo gukekeranya. Mfalme wetu ni nani jamani? Umwami wacu
wacu n'umwami w'abantu Ufalme wetu ni Yesu Kristo Umwami wacu ni Yesu Kristo Ufalme wetu ni Yesu Kristo Umwami wacu ni Yesu Kristo Tuna namna yetu ya kuvaa Tufise ukuntu tugatukuye kwambara Tuna namna yetu ya kuvaa Tufise ukuntu tukuye kwambara Tuna namna yetu ya kuimba Tufise ukuntu kwacu twakuimba Tuna namna yetu ya kusema Tufise mfuko zacu Bwana amesema usilaani mubariki Imana afuse ngo ndi mvume muhetaji Wengine maneno ni kutukana watu kusema mambo haina maana Abadi meusuya kanwa kama gutukana Weka mkono wako juu weka mkono wako Tufise biganza bya itari kiganza bya Mwenzako tena shika mkono Fata ikiganza cha mugenzi Umubwire amajambo Manana ni Mungu ametenda Ibyo Imana yakoze Manana ni Mungu ametenda Ibyo Imana yakoze Usiyapinge Nuyapinge Usipinge Nuyapinge Ni Mungu ametenda Ibyo Imana yakoze Kama Mungu ametenda Ibyo Imana yakoze Tumushukuru Tumushimire Tumushukuru Mungu Tumushimire Imana yacu Kwa yeye ametenda Kuri ibyo yakoze Mahali pote Ahantu hose Katika nyumba yako Mu rugo rwawe Katika nchi yako Mu gihugu chawe Katika maisha yako Ubuzima bwawe Usipigane na Mungu. Nuse wige upinge Imana. Usipigane na Mungu. Kuko ijambo ry'Imana. Mungu ni Mungu. Imana ni Imana. Anafanya ibyo anataka. Akora ibyo agombye. Siko anataka. Umunsi yishakiye. Anataka kuinua. Ashaka kukuzamura. Anainua. Arazamura. Anataka kushusha. Ashaka kumanura. Anashusha. Anamanura. Anataka kubariki. Ashaka kuheza njia. Baraka njoo hizi. Imigisha njiyo. Baraka njoo hizi. Imigisha njiyo. Unapozipokea. Umaze kuzaachira. Nasi Kati chebe yawe. Oh, hallelujah. Amen. Acha niseme jamani. Acha mfuge chuti. Acha niseme jamani. Acha mfuge. Nimetumwa na Bwana. Narungitswa ni Imana. Nimetumwa na Bwana. Imana ya dudu tse. Kwambie yenye kwenda na Biblia. Ukiri bihwanye na Biblia. Mambo yote yatapita. Ibintu byose bizorenga. Mambo yote yatapita. Ibyo byose bizohera. Neno la Mungu linabaki. Aliko shapa jibana lisokwa. Lisokwa mahibi hetu. Linabaki milele. Lisokwa mahibi hetu. Hii maneno yafanya nigombane na gombana na shetani na neno la Mungu na namshinda na neno la Mungu. Umfiriza ndakwana na Satani aliko ngamunesha kukisha mpoti Imana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu anakupenda. Imani inakukunda. Unajua kama Mungu anakupenda? Urabisi kwa imani kukunda. Na ndio maana napenda uokoke. Nicho kituma shaka kukunda. Mungu anakupenda. Imani inakukunda. Ndio maana anaenda kukuponya. Ndio maana anataka kukuchisa. Mungu anakupenda. Imani inakukunda. Ndio maana anaenda kutoa roho yake umpokelee. Ndio maana anataka kutanga mbemu yayo kugira kuyakire. Beka. Upo tayari? Uriteguye. Upo tayari? Uriteguye. Upo tayari? Uriteguye. Naona hujakuwa tayari. Ndabona utariteguye. Naona hujakuwa tayari. Ndabona utariteguye. Nataka watu walio tayari. Ndashaka bado wameza kuitegura. Naomba msimame. Ndashaka muhaguruke. Tena 5 minutes nisha pita. Minuta 35 ya hete. Na sasa nataka jambo lile tofanye sasa hivi. Nashaka kukoni ni jambo. Oh hallelujah. Amen. Furahi pamoja nami. Mbemu Imana alikumwe na anje. Furahi pamoja nami. Nesere kwa na anje. Kama na furahi kwa mikono yako mwili juu. Nimbu nesere tani kiviganza. Furahi pamoja nami. Nese kwa na anje. Pepe ya Bwana jamani. Sio unapenda kuinuliwa? Unashaka kuinuliwa kushira hewa. Unapenda kuinuliwa? Unashaka kushikwa hejuru ni Imana. Unapenda kuinuliwa? Unashaka kushikwa hejuru ni Imana. Uruke mahali penye upo. Usifu. Ruka kama na imani ruka. Sifu ka. Ruka mahali penye upo. Sifu ka. Muturize imbere y'Imana. Turi imbere za Bwana. Muturize imbere y'Imana. Leo. Uyu munsi. Ni siku nzuri. Ni umunsi mwiza. Kwa yoyote maana sema. Ku chocho suri bwatire. Nataka kuokoka leo. Ndashaka gukizwa uyu munsi. Nami nipokee baraka za Bwana. Naje nakiri migisha y'Imana. Aweke mkono wake juu. Wewe ushaka kwa Kristo umwami n'umukiza cyari kiganza. Wewe mkono wako. Wewe unataka kuokoka leo. Wewe ushaka gukizwa uyu munsi. Wewe unataka kuokoka weka pepe hapa pamoja na mimi. Ushiriki kiganza chawe hejuru. Yoyote anataka kuokoka. Ushaka wese kwa Yesu umwami n'umukiza. Oh haleluya. Wewe pamoja na mimi nina haja ya ushuhuda wa leo. Fukana jutini. Ngeneye ibitangaza by'uyu munsi. Nataka kumuona Mungu leo.
Ndashaka kuba n'Imana uyu munsi. Sasa nataka kuona mkono wa Mungu. Ndashaka kuba n'ikiganza cy'Imana. Na Bwana anasema niko tayari kutenda. Kandi Imana iravuze ngo nditeguye gukora. Oh hallelujah. Amen. Mwenye kuwa na ugonjwa wote, kama ni kifua, guza kwenye kifua, kama ni miguu, guza kwenye miguu, kama ni nyingi, weka mikono yako kwa moyo na uamini uponyaji. Roho Bwana anatenda kazi sasa. Nipo baba ramukikiriza kora mukikiriza ni bari umutima kora ku mutima ni bari kumaguru kora ko ikitangaza cy'Imana kigiye kukumanukiramo. Tujashirie mbere ya Mungu sasa. Reka twire kuri mbere y'Imana. Tujashirie mbere ya Mungu sasa. Reka twire kuri mbere y'Imana. Funga macho yako. Ugara maso yawe. Funga macho yako. Ugara maso yawe. Tafakari ukuwa Mungu. Iyumvire ku rukundo rw'Imana. Tafakari ukuwa Mungu. Iyumvire ku rukundo rw'Imana. Ile yenye mwanadamu alikuwa hawezi. Ibyo mwana w'umuntu atarashoboye. Mungu anaenda kuitenda sasa. Imana igiye kubikora. Mungu anaenda kutenda ndani ya tumbo yako. Imana igiye gukora ku ndani ya mgongo yako. Ku mgongo wawe. Ndani ya kichwa chako. Ku mutwe wawe. Mahali pote Bwana anaenda kutenda. Ahantu hose Imana igiye gukora. Bwana anaenda kutenda. Imana igiye gukora. Baba Mungu nakuja mbele yako. Tata ndaje mbele yawe. Acha uwezo wako utende kazi mahali hapa. Niko mushobazi kwa rukora ibikomeye aha. Ni wewe umenituma niponye wagonjwa. Ni wewe wandukite ngo ngiza abagwayi. Nami nakuja kuponya wagonjwa. Najeje gukiza abagwayi. Katika jina la Yesu Kristo. Ni jina la Yesu Kristo. Nasimama kinyume ya kila pepo. Ndahagaze nitandukanishe n'imyuka mibi. Yenye naleta maradhi ndani ya huyu mama, huyu baba, huyu kijana. Isa ni ngora muri umu papa muri uyu mama. Toka kwa jina la Yesu. Soho kamisina la Bwana Yesu. Soho kamisina Jumapili. Toka kwa jina la Bwana Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Takwirukanye mwisina. Toka kwa jina la Bwana Yesu. Soho kamisina Jumapili. Toka mahali penye unajificha. Aho winyekesha hose. Nakufukuza kwa jina la Yesu. Takwirukanye mwisina cha Yesu. Nakufukuza kwa jina la Bwana Yesu. Takwirukanye mwisina cha Yesu. Ondoka ndani ya kichwa. Vamu mtwe. Ondoka ndani ya tumbo. Vamu unda. Katika jina la Yesu. Mwisina cha Yesu. Ondoka ndani ya mgongo. Vamu mgongo. Ondoka ndani ya macho. Vamu maso. Toka kwa jina la Bwana Yesu. Soka mwisina Jumapili. Toka, toka, toka. Soka. Katika jina la Bwana Yesu. Mwisina Jumapili. Naleta uwezo wa Mungu. Sasa nyumshowa zipi. Naleta uwezo wa Mungu. Sasa nyumshowa zipi. Uwezo wa Mungu ingia. Uwezo wa Mungu ingia. Moto wa Bwana uingia. Ingia ndani ya tumbo. Ingia ndani ya mgongo. Ndani ya miguu. Katika jina la Bwana Yesu. Wale wa mama watatizi ya nyole wapate miujiza na nyole zao. Nasimama kinyume ya kansa. Kansa ife ndani yako sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napinga kansa. Napinga sida. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo wazimu ondoke. Hiyo wazimu ondoke. Katika jina la Yesu. Kifafa kiondoke. Kifafa kiondoke. Kwa jina la Yesu. Kifafa. Estoma. Maradhi ya estoma. Ondoka kwa jina la Bwana Yesu. Prostate. Kansa ya prostate. Naifukuza. Katika jina la Yesu. Kansa ya prostate anguka. Toka kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Penye uko pokea uponyaji penye uko. Aura kirungu. Pokea uponyaji mali penye uko. Kirungu kirahuni. Pokea uponyaji kwa jina uko. Pokea uponyaji. Pokea sasa. Pokea sasa. Pokea sasa. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea. Maumivu ondoka. Maumivu ondoka. Katika jina la Yesu. Maumivu ondoka. Kwa jina la Yesu. Miguu ambayo ifanye kazi. Ipokee uwezo sasa hivi. Pokea uwezo sasa hivi. Katika jina la Yesu. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Akile kuchira. Uwe mzima. Akile kuchira. Macho yenye hayaone. Amasa takanura. Macho yenye hayaone. Amasa takanura. Ona sasa. Ona munyene. Ona. Ona. Kwa jina la Yesu. Ona. Fumba macho na uone. Masikio yenye isikie. Funguka. Sibuka. Sibuka. Masikio funguka. Katika jina la Yesu. Funguka. Sibuka. Funguka. Sibuka. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji. Pokea miujiza. Pokea miujiza. Pokea miujiza. Pokea. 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 Pokea
wapokee uponyaji wao. Na bali kumbona kwenye televisheni wakiri ukira kwao. Hata wanaoniona kwenye TV wapokee uponyaji wao. Maana Yesu anaponya. Yesu anaponya. Yesu akiliza wao. Amekuja kubomoa kazi ya shetani. Yesu amekuja. Yesu yaje. Kuharibu kazi ya shetani. Kwa nini ni kwamba shetani? Hayo marazi yote ni kazi ya shetani. Hayo marazi yote ni kazi ya shetani. Yesu amekuja. Yesu yaje. Yesu amekuja. Yesu yaje. Juu yako Yesu amekuja. Kukawe Yesu. Juu yako Yesu amekuja. Kukawe Yesu yaje. Pokea. Akira. Aminu pokee sasa. Nisera wachi. Aminu pokee. Nisera wachi. Aminu pokee. Nisera wachi. Katika jina la Yesu. Nisina cha Yesu. Weka mikono yako miwili juu. Kariki miganza. Waanze kumsifu Bwana. Kumsifu Bwana. Tazini Bwana. Kwa kinywa chako sema. Kwa kinywa chako sema asante Bwana Yesu kuniponya. Sema asante Bwana Yesu kuniponya. Utimwambie Yesu urakoze kuniponya. Sema asante Bwana Yesu kuniponya. Uravuga ngo mwambie Yesu urakoze kuniponya. Sema asante Bwana Yesu kuniponya. Uvuga ngo mwambie Yesu urakoze kuniponya. Umeniweka huru. Wanaye kwitegenza. Umeniweka huru. Wanaye kwitegenza. Uponyaji ni wako sasa. Ugukira ni kwawe. Uponyaji ni wako. Ugukira ni kwawe. Umefunguliwa. Abahote. Umefunguliwa. Abahote. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Umepokea muujiza. Wakili kitanga. Muujiza ni wako. Kitangaza ni cha. Katika jina la Bwana Yesu. Yesu Kristo. Sasa mali penye upo. Ahuri. Ujijaribu wewe mwenyewe sasa penye uko. Wigerageze. Ujijaribu wewe mwenyewe. Wigerageze. Angalia, jaribu tumbo, jaribu mkono, jaribu miguu. Jaribu sikio, jaribu jaribu wewe mwenyewe. Gerageza hoa mabaraka wiyufu kumere ubu. Wanani wamepokea? Wamepokea ponyaji katika leo weka mikono juu. Ni bangae bachiri ugukira bazaburi. Pona weka mikono juu. Uva kwa kiza tani. Weka mikono juu. Uje hapa wewe mwenyewe. Umeweka mikono yako juu. Uje hapa mbele. Kugira ngo ukomeshe satani ngonga hi mbele. Uje hapa mbele wewe mwenyewe umepona. Uje hapa mbele. Kwa furaha. Kwa furaha na bidii uje hapa mbele. Umwaribishe shetani. Bwana ameponya. Bwana ameponya. Ona uponyaji wa Yesu. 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 Marazi haya hautayapata tena. Hautapata tena. Hautapata ile magonjwa tena. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka. Shida yako imeisha. Nashukuru Mungu ambaye anakuponya. Nashukuru Mungu ambaye anakuponya. Nashukuru Mungu ambaye anakuponya. Mungu asante. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uponya watu wako. Asante kwa uponya. Weka mikono yenu miwili juu. Useme asante Bwana Yesu kuniponya. Asante kuniponya. Asante kuniponya. Nashukuru. Nashukuru. Nimefunguliwa. Nimefunguliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na nimekuwa huru. Oh haleluya. Amen. Kanisa nzima tupigie Bwana makofi na uponyaji. Tupigie Bwana makofi. Tumpigie Mungu makofi. Tumpigie Bwana makofi ya uponyaji. Haleluya. Oh haleluya. Barikiwe. Bwana anaponya. Imani yatukishishe. Mtataka kushuhudia kwenye makanisa yenu. Mtashuhudia kwenye makanisa yenu. Hapa hatuna kweli wakati wa kushuhudia leo. Aha nta kanya tufise ko gushingi nta uyu munsi. Ila furaha ya Bwana imeingia ndani yako. Ari kumunezera w'Imana wiki. Pigia tena Bwana makofi. Komera Imana mashini. Bakia pale penye upo. Kuma honye duhagaze. Naomba wengine wasimame tutaza kuomba juu ya Roho Mtakatifu. Sasa tabati bahaguruke tugiye gusenga kugira ngo twakire mpemu yera. Unataka kupata Roho Mtakatifu leo? Ushaka kwakira mpemu yera. Unataka kupokea Roho Mtakatifu? Ushaka kwakira mpemu yera uyu. Nina dakika chache tu, dakika kama 10 tu. Hasikai minota 10 gusa. Niombe Roho Mtakatifu apate kujaa ndani ya kanisa hili. Sabe mpemu yera yuzure muri rishengero. Sasa unisikilize. Negugutwi. Mimi ndiye ndaomba katika lugha. Mimi mwenyewe naomba katika lugha inayoeleweka. Mimi mwenyewe.
arasenga mu rurimi rutahuritse. Roho Mungu atakuwa amesha kuweka lugha ndani yako. Memu yarabamaze gushira intimi muri wewe. Sasa itabidi ile lugha uiseme. Ni ngombwa izo ndimi ugiye kwakira uzivuge. Ila iko Kifaransa, iko Kiswahili, haiko Kirundi, ni lugha inayotoka juu mbinguni. Na wale wenyewe walishajazwa watajazwa zaidi. Abamaze kwakira bujujwe barakira kandi inchuro zibiri. Wale waliobatizwa watajazwa zaidi, watapata upako zaidi. Abamaze kuzura memu yera bagiye kuronka kandi inchuro zibiri. Ndio naomba kanisa nzima kila mmoja atanena kwa lugha. Mimi mwenyewe nasema katika lugha ya Kiswahili pamoja na mkarimani wangu. Chewe chenyene niche mvuga mu Kiswahili n'umusobanuzi wanje ariko mwese mugiye kuvuga indimi zitumvikana. Kwa hiyo unaomba mweke mikono yenu juu. Ndasabye tariki biganza byanyu. Mimi naona kuna watu wenye kwa tayari, walisha kwa tayari kubatizwa hapa. Nabona hari abantu bamaze kuzura umunezero wo kuzuzwa. Kuna watu wanacho kwa tayari kubatizwa. Hari abantu bamaze kwitegura kuzuzwa. Ingie katika roho sasa. Injira rero muri mpemu yera. Ingie katika roho sasa. Injira rero muri mpemu yera. Ingie katika roho. Injira mu mpemu. Ingie katika roho. Injira mu mpemu yera. Roho Bwana tayari kujaza sasa hivi. Mpemu Bwana iteguye kukuzuza kakari. Fungua kinywa chako uanze kunena kwa lugha sasa. Ufungura kanwa kwa utangia kuvuga mu ndimi. Kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako sasa uanze kunena kwa lugha. Ufungura kanwa kwa utangia kuvuga mu ndimi. Aliye mbali na karibu afunge tu kinywa. Fungua tu kinywa chako. Utaanza kunena kwa lugha. Aje kutajira kuvuga mu ndimi. Wote na imani utanena kwa lugha sasa hivi. Kirukwize. Fungua kinywa chako sasa unene kwa lugha. Ufungura kanwa kwa utangia. Kanisa nzima tunene kwa lugha sasa. Ishangara twese bage kwa. Baba Mungu na waleta wote mikononi mwako. Wapokee uwezo. Bakira mushobazi. Wapokee uwezo wako. Bakira mushobazi mka. Roho atende kazi ndani yao. Memu yarakora ibikombe muri. Roho atende kazi ndani yao. Memu yarakora ibikombe muri. Acha roho yako ashuke baba. Eka memu yarakora. Acha roho yako atende. Eka memu yarakora ibikombe. Roho tenda baba. Memu yarakora ibikombe. Tenda. Kora. Pokea roho mtakatifu. Acha memu yera. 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 Fungua kinywa chako kwa ujasiri. Fungua kinywa chako kwa ujasiri. Na kwingi zungura kanwa. Kwa ujasiri. Fungua kinywa chako. Zungura kanwa. Nena. Funga. Nena kwa lugha. Pokea. Achira. Pokea. Achira. Pokea. Achira. Ushobazi. Uwezo uingie ndani yako sasa. Ushobazi mkuinjie. Uwezo uchai ndani yako. Ushobazi mkuzure. Uwezo uchai ndani yako. Ushobazi mkuzure mwenyewe. Uwezo uchai ndani yako. Ushobazi mkuzure mwenyewe. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Walio mbali na karibu. Abari kure na bari hapa. Ujaze. Ujazwe. Ubatizwe. Fungua kinywa chako. Fungua kanwa kako. Kinywa chako. Kanwa kako. Usinyamaze. Nuchacheke. Usinyamaze. Nuchacheke. Fungua kinywa chako na ujazwe. Fungua kanwa kako ususwe. Fungua kinywa chako na ujazwe. Leka ususwe. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Uwezo. Ubushobozi. Uwezo. Ubushobozi. Uwezo wa Mungu. Ubushobozi bw'Imana. Uwezo wa Mungu. Ubushobozi bw'Imana. Rosho toro basatana bashaba baba baba. Gandara bazandara bashakana baba baba. Randara bazandara bashakana baba baba. Nondoro bazandara bashakana baba baba. Rata tata shaba satoro basha. Nondoro baba bazandara baba baba. Rata baba bazandara bashakana baba baba. Rata tata shaba baba. Nondoro baba zanda. Indara baba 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 baba. Raba to satoro baba. Nondoro baba baba baba. Randa zandara bashakana baba baba baba. Rata tata shaba satoro shaba baba. Nondoro Dantara baba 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 Shantara baba baba siondoro baba Dana baba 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 Dotoro satoro baba Dana baba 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 baba
Randa setoro. Ingana bana bazonda bana bo. Ingana bazonda bana bo. Ingana bazonda bana shaba. Ingana bana bana bamba. Dondoro. Randa bana bana bamba. Randa bana. Rata bana bana. Randa bana bana. Shanta bana koro bana. Dondoro. Data data data. Rokoro bana Zamuraneza miziki tekane uzamure kusamuka mbere y'Imana. Patisha mikono yako mbere ya Mungu. Nyosha mikono yako achilie roho wa Mungu afanye kazi yake. Tusubika sasa ule kule tembo ya kale likomee. Nasikia magonjo sasa hivi yako yanapona. Tufi mara kili kuhunga. Kila unabii uliongewa juu ya maisha yako Mungu anataka kutimiza. Sans lequel je ne peux vivre, pour lequel je veux vivre, le prince de l'équité.
kushukuru Mungu. Endelea kushukuru Mungu. Bandanya mushimi mana. Uendelee kujazwa. Bandanya uzu. Endelea kujazwa ni haki yako kujazwa. Bandanya uzu kwa kuwa. Endelea. Uogelee ndani ya ujazo. Uoge mkuzuzwa. Uogelee ndani ya ujazo. Uoge mkuzuzwa. Uogelee ndani ya ubatizo. Uoge mubatizo. Uendelee kupokea. Bandanya wachira. Endelee kupokea. Bandanya wachira. Bwana amependa roho yako leo. Ni yako. Ni yako. Ibada teguye mbele yako kukawe. Glora mashekere de gandururu sakaya. Zamura neza mokwa wimbere imana. Zamura neza. Zamura neza, zamura neza. Miziki tekane, uzamure kusamuke mbere imana. Patisha mikono yako mbere ya Mungu. Nyosha mikono yako achilie roho wa Mungu afanye kazi yake. Tusibiganza vya ule kule temu ya lakari likome. Nasikia magonjo sasa hivi yako yanapona. Tufi mara kili kuhunga. Kila unabii uliongewa juu ya maisha yako Mungu anataka kutimiza. Ulimkumbishwa kose mtatu kwa kuzima zaidi ya kushika. Kila neno Mungu amesema kwa maisha yako na kuja kwa kutimiza. Ulitangaza kisha mtumwa ikimetuna la shua. Sans le calchon pour vivre.